Karibu sana mheshimiwa. Haleluya. Haleluya. Karibu sana. Haleluya. Karibu Narok. Love you so much. Tunasikia mheshimiwa Ruto ametengeneza makao hapa Kibale, tunakuhitaji, wewe ni wetu na tuko pamoja. Siku tu ya kusaidia wamama, tutaongea mambo mingi. Narok, the people of the community, mine is... So your excellency, to fanya hiyo mfuko ya county ikuwe mzito zaidi, and with the 20 million revolving within those businesses further.